Karibuni wapenzi watazamaji wetu pale popote mlipo. Leo hii tupo hapa katika ofisi za ubalozi wetu zilizopo jijini London nchini Uingereza. Basi hivi leo tumepata fursa ya pekee ambapo ubalozi wetu umeandaa ziara maalum ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda ili kuja kuongea na Watanzania, kuwaeleza nini hasa Tanzania kinachoendelea, changamoto gani tumezipata, kuna maendeleo gani, ni vitu gani ambavyo Watanzania sasa hizi wanatakiwa kujua ili kuweza kusaidia kuleta maendeleo ya nchi yetu. Watanzania kutoka katika vitongoji mbalimbali wajitokeza kwa wingi kabisa na kuja kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliambatana na mkewe Mama Tunu Pinda ambao kwa pamoja walipokelewa rasmi na Mheshimiwa balozi wetu hapa nchini Uingereza Peter Kalage, naye aliweza kumtambulisha kwa maofisa mbalimbali na wafanyakazi katika ubalozi wetu wa hapa jijini London. Kabla ya kwenda kukutana na Watanzania, Mheshimiwa balozi na Mheshimiwa Waziri Mkuu walipata fursa ya kuweza kubadilishana mawazo, ambapo Waziri Mkuu alipata muda kuangalia kitabu cha wageni na kuweka sahihi kama ilivyokuwa desturi na utamaduni wa ubalozi wetu. Basi hebu tusikilize nini sasa kilichosemwa katika siku hii. Karibuni sana. Kwa hiyo kwenye tehama pale, sasa tuna kitu naita elimu mtandao. Okay. Hii ni e-education. Yeah. Na wakaja sasa kukuja na e-health. Yeah, na nje tumetumikiza pale. Mtandao sasa kwenye kilimo na wenyewe tumeupeki pale. Utalii na wenyewe tumeupeki pale. Kwa hiyo tunaanza kuona vitu hivi kumbe vinaanza sasa kuingia kwenye mtandao, it becomes very easy kwa watu wanaojua kuyatumia. Na watu kadhani hii ni jambo jema ambalo tumecapture mapema sana kwenye eneo hili. Nitaka niseme kidogo kwenye eneo la samaki, uvuvi. Uvuvi tuna ziwa Victoria ambayo ndio source kubwa sana ya uvuvi wetu. Na wote mtakuwa mnajua we are doing very well kwenye biashara ya minofu ya samaki aina ya sangara, lakini sasa hivi utaona tumeshuka sana. We are no longer producing as we used to produce. Changamoto tulioipata hapa ni uvuvi ambao sio endelevu. Na unfortunately tuliona hili mapema. Kwa kwenye sumtu samaki wamo wengi mle sangara, naona. Na kama mnavyojua sisi wenyewe kula sangara kule sio rahisi sana. Samaki gani? Sisi tulijua tilapia tu. Hapa wazungu walipoanza kuleta madege yao makubwa pale wanabeba minofu ndio watu wanaanza kula. Matuleji wamesomba maminofu yale na kuzuka kwa tunapua tu tunapeleka kule from nowhere, majukuta samaki wale hawapo kutoshi. Hata viwanda vile 11 vinavyozalisha pale nafikiri vibaki kama vitatu vinne hivi, na vyenyewe ni below 50%. Naona kwa sababu ya overfishing ambayo imefanyika pale. Sasa ndio tunahangaika kuona namna ya kurejesha tena ile hali. It's very difficult. Sababu watu walishazoea kuvua. Kila tukisema jamani, wanasema mbona tukivua tunapata. Naona? Lakini hawajui kwamba nationally hatuwezi kuvua tena kama tulikuwa tunavua zamani. Kwa hiyo tunafikiri itabidi tuingie kwenye kazi sasa ya kudhibiti uvuvi haramu. Very very difficult politically hapo. Kila ukisema jamani, na wengine wanasimama sema unaona alizamba lenu la ovyo hili, inawanyima samaki. Lakini tumeona lazima tufanye hilo kwa sababu hakuna namna nyingine, vinginevyo viwanda vyote vitafungwa. Kwa hiyo hilo moja. Lakini la pili, hata kwa hawa samaki wachache tulio nao
tulicho kigundua, wakubwa wale wanakuja na beba minofu yetu, wananunua pale kwa bei ya wastani tu, wanaileta kwenu huku Ulaya, wanaipackage tena upya, wanaileta kwenye masoko yenu makubwa at a premium price. Swali, kwa nini tusilete samaki au sisi wenyewe moja kwa moja huku? Sasa hiyo ndio kitu ambacho tumekaa kwa sema ili jamani tunadhani linawezekana. Lakini tutahitaji vile vile brains na uzoefu hasa kama nyinyi. Maana wajua professor fulani kutoka Marekani kule wa Tanzania tena wa Kagera ndio akaja kutuambia kwa jamani you know you are losing money sana kwa minofu ya samaki. Sisi tunanunua samaki wale kwa bei kubwa. Tumeuliza nyumbani huko nini mnauzia kwa bei che? Sasa tunaona minofu mingi tu wewe uza kuuza. Lakini akisha toka pale kiingia Umalazi, kiingia hapa, akifanya packaging kidogo tu hivi, peleka kwenye soko lake hapa. Oh. Kamasi zina kutoka kuinunua. Sasa kwa hiyo wametupa changamoto kwamba we believe can be done. Kikubwa ni viwango. Tujue viwango vya Uingereza, tujue viwango vya Marekani, tujue viwango vya wapi. Halafu tuone watu wetu moja kwa moja kama wanaweza kusaidiwa. Peleka huko ambako na ninyi mko basi na sisi tuweze kupata ile direct foreign money moja kwa moja badala ya kupita kwa watu wengine. Sasa tunaliangalia hilo na wenyewe wameahidi kwamba watafanya kila litakalowezekana kutusaidia na kuona namna gani hilo naweza kulifanya. Na mimi nimetendi kuwakubali. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka mara mwisho nilikuja hapa mkawa mnaniambia kwamba impossible kupata mhogo, impossible kupata dagaa wa Kigoma, impossible sio kupata nini. Nasikia hata kuku wale wa kijiji wa kumwagumu wale tunao kula hapo. Si, sasa nilikuwa nauliza, hao wamefikaje huku? Si, wamefika huku kwa kutumia njia za kawaida direct tu, moja kwa moja kuja kwenye masoko yenu hapo. Sasa unaweza kwa nini hivi vingine vitushinde? Walituwai tu, wajani, lakini si kwamba hatuwezi. Kwa pia tunaamini kwa vizuri na jana nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi yenu hapa. Nikasema kwa ajili tusaidiane. It can be done. Bali nyumbani nimezua kasheshe ya asali. Unajua kwa nini nimezua hii? Nimezua hii kwa sababu nikuja mara mwisho ukienda kwenye bath pale. Vile vipodozi vyenu vile lotion, sijui hair nini. Sasa naangalia kamoja pale ndani yake mimi anasema honey, kuna honey mle ndani lotion, and that's what makes that thing beautiful and expensive. Nyingine kuoshea nywele kidogo, lakini ndani yake kana description ya kitu kinaitwa honey, na inaonekana yeye wakubwa huko ukisoma tu neno honey au umeelewa kabisa. Enterprise anachukua. Nikarudi pale, ngaja kufanya na mimi mambo yangu, kaona jamani, I don't see why we should not be able to do something with this one. Kale vile Ethiopia ndio wauzaji wakubwa kwenye bara la Afrika, ndio wanaongoza. Lakini Ethiopia jangwa hili, sisi Tanzania ni msitu lote lile, maji yote yale, why should we fail? Hatuna sababu, ila tuliliacha tu, tuliignore hivi. Unajua kwenye miti mingi hakuna wajenzi, tukaignore for no reason. Kwa tumeamua kale tumekabalia nyumba kidogo. Kwa hiyo tulifanya maonyesho pale mazuri sana. Ileta msisimko mkubwa sana. Everybody now is talking about it. Hiyo na mimi naamini kabisa asali yetu tunaweza tukamuingereza tunauza. Kwa sababu tulishakubaliwa. Shida yetu ilikuwa ni how much can you produce? Bas. Sasa ukituambia leteni tani 700 mnaanza kukuna kilo ngapi? Ni ngapi umesema? Saba au mia saba zima, mia saba yoskari. Lakini kumbe hivu, lakini kwa tumejipanga hilo na yetu ataka tunigusti pale kwa mkulima mdogo. Akikosa mahindi basi, auze kuku. Akikosa kuku, auze mbuzi. Akikosa mbuzi basi asali. Kwa sababu ni options vidogo vidogo kwake, lakini very useful kwa maisha yake ya kila siku. Kwa hilo nalo tunafikiri tutafanya. Sasa niseme kidogo juu ya discovery ya gas. Kwa wengi mkipenda kuona kitu gani kimetokea kwenye gesi asili.
course jitihada zilianza tangu 74 tukaja aji pale ndio alikuja kagundua visima vya panda kabisa pale soko soko lakini wakatuambia economical is not viable kipi kisi baadaye ndio wakaja yani tena ku cross check wakasema waomba gesi linatosha kwa hiyo wao ndio wakaja wakaibua tena hiyo jambo na nne ndio tukaanza tena juhudi za kuizalisha na ndio mwanzo wa Songo Songo ile mnaiona umeme kuja Dar es Salaam. Of course wale wakubwa walipokuja kwenye ule mradi miaka hiyo wakati mimi lazima vile vile tukubali, unajua knowledge bwana ni kitu muhimu sana. Mimi wakati hiyo nilikuwa secretariat kitu that was a clerk to the cabinet. Wale wazungu wa Canada wale wakati mkuja kunegotiate mikataba yao juu ya ujenzi wa lile bomba kutoka Songo Songo kuja Dar es Salaam, walikuja na mikataba 21 chakile. Sasa hatuka tunauliza wale mikataba hii imesomwa? Mawaziri wana muda? Ah, mwana shira mkuu wa serikali kisha ipitia ameridhika, basi natosha. Basi ayo sawa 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 ina kwende. Wefikiria wakati ule hata ndoto ya gesi na nini hatuna. That was our first experience. Tukapitisha madudu yale. Leo hii tukigeuka hivi mkataba ule ule ndio ule unaona tunaukosoa, unaona mkataba umekaa ovyo hivi, ilikuwaje? Kwa sababu wakati mwingine experience, knowledge visipokuwa combined ukasema tu kuna mwanasheria haitoshi. Gesi si sheria, gesi ni uchumi. Now, so you have to have somebody ambaye anajua uchumi wa gesi ni nini, hasa ndipo mkataba weji. Hasa safari tukasema jamani, yaliyopita yale si ndio tugange ajabu, lakini tusudie yale yaliyotokea kule nyuma. Kwa hiyo baada ya pale of course tukaja na Mnazi Bay pale Mtwara, kugundua gesi pale, ile ndio tunaomba tuingize kwenye umeme. Kwa Lindi na Mtwara sasa hivi wanatumia gesi ya Mnazi Bay. Hatujaanza kuitumia kwenye maeneo mengine. Sasa juzi tukaamua sasa tufanye on a massive way. Wamejiuliza makampuni mengi kwenye prospecting. Tuna makampuni hayo visima ambayo vimechimbwa 9. Sima 8 wamegundua gesi, gesi nyingi. Sikumbuki mama kampuni yao trilioni trilioni wanajua wenyewe. Lakini mimi wewe natosheza tukusema kwamba ni gesi ya kutosha sana. Naweza kufanya kazi kubwa. Na wakubwa sasa ukitazama pale wako busy kweli, wako kama vichaa kwenye gesi asilia. Makampuni mengi sana. Nadhani kuna tobo 20 na wote wako busy kwenye deep sea, kwenye nchi kavu, kwenye maeneo ya bonde la ufa lile, wanajaribu kutafuta tafuta tuone what more we can get. Sasa tumeona tusije tena tukaingizwa kenge. Kwa tumesema madamu tuko katika hatua za mwanzo, wakati mzuri tuanze vizuri. Kwa tumeamua sasa tuanze na sera. Sasa hivi tunatuka sera ya gesi asilia kwanza. Na huko ndio tunaona kila kitu kimekondolea huko. Na tumesema pengine tusiende kwa kasi sana kuruhusu watu kuanza kuzalisha kabla tujatengeneza sera. Kwanza tupate sera, tutengeneze na legal framework yake, ili wote watakao kuja kwenye eneo hili wakute kila kitu kimewekwa bayana. Unakuja hapa brother, this is our condition. Na leo nataka niambie ndugu zangu, kwa dalili ninazoziona pale, hata kama tungeweka ma conditions makubwa kiasi gani, hakuna atakayetaka kuyaacha. Hakuna. Kwa sera na sheria this time, kwa kweli ijikite katika kuhakikisha kwamba angalau na sisi tunakuwa na kauli
maana nimejaribu kuona kila dalili pale, tukasema hawezi kuhangaika hivyo kiasi hiki. Wapi wengine wamepata hiyo furugu? Kwa sababu majirani zetu Msumbiji na wenyewe wako busy pale, naona. Lakini bado kulinganisha sisi na wao, inaonekana sisi prospects ni kubwa zaidi kuliko hata za Msumbiji. Wale jamaa wanakuta anachungulia Msumbiji anarudi mbio Tanzania. Kwa hiyo inaonyesha kisa kwamba tukijipanga vizuri tuna opportunity kubwa sana ya kutumia vizuri rasilimali hii ikatusaidia kweli leo tuliopo, lakini kubwa wale wanaokuja. Mungu ibariki Tanzania. Tumeshauri.